anataka utani huyo. Kamata, kamata, una utani wewe? Ah, kama kawa, kama kawa hizi. Nipo na sister mwenye kimo chake mjini hapa. Habari yako dadangu? Nzuri. Unaitwa nani? Naitwa Mariam. Mariam, nipe sifa moja ya mbwa. Sifa moja ya mbwa. Sifa moja ya mbwa ni ulinzi. Ushawahi kumtukana mwanaume wewe ni mbwa? Hapana, sijawahi. Unajaribu. Unaweza kusoma? Ndio, naweza kusoma. Hebu chukua hii karatasi wasomee Tanzania kwa sauti. Sema kwa sauti. Usizalilishe, wazazi wamelipa ada usome. Sasa leo inakuwaje uweze kusoma? Toa sauti, toa sauti. Onesha wazazi kwamba hawajalipa ada bure. Soma. Mzazi wa huyu mtoto. Hela yako ipo? Ui. Moja tusomee bwana. Pagumu hapo. Pagumu. Kiingereza. Moja some bwana. Kwanza tusome herufi moja moja. Hapa juu. Mimi ni mbwa. Hamna namna. Hamna namna bwana, amepatikana na akapatikana. Haina noma kaka. Anataka utani. Huyo, kamata. Kamata. Una utani wewe?